Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha hatua kwa hatua jinsi gani ya kuweza kuinstall VirtualBox na kuweza kutumia katika kompyuta yako. Nipo katika kompyuta yangu na natumia Windows 11 na nipo na setup yangu hapa kama unavyoiona ya VirtualBox. Nimeshaweza kudownload na ni rahisi sana kuweza kuipata. Ingia tu katika Google yako, katika browser yako unayotumia, search VirtualBox download, utaletewa link ya mwanzo ambayo ni official site yao. Utaingia humo na utakwenda katika sehemu ya kuweza kudownload, utachagua operating system ambayo unaitumia kwa ajili ya kuinstall hiyo VirtualBox na utadownload hiyo setup ya VirtualBox. Then baada ya kuweza kudownload utapata setup kama hii. Then inayofuata ni hii video ya leo ambayo nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuinstall. Kitu cha mwanzo cha kuhakikisha kabla ya kuweza kuinstall hii VirtualBox, unatakiwa uangalie kwanza mashine yako visualization ipo enabled. Na vipi utaweza kuona kwa urahisi zaidi? Ni just kwa kwenda katika task manager. Kwa kwenda katika task manager kuna njia nyingi. Kuna njia ya kuja hapa katika task bar uka right click ukaingia ukafungua task manager. Pia kuna njia ya kuja katika start icon ukafungua uka click task manager, na njia nyepesi yao ni kuja katika search ukaweza kuandika hapa task manager na ukaletewa task manager ukaweza kufungua. So katika task manager ndipo ambapo tutaona hiyo visualization kama ipo enabled ama ipo disabled. So ukishafika hapa katika task manager, njoo huku pembeni upande wa kushoto kuna options hizi huku, utaklik katika performance, then itafunguka sehemu ya performance hapo upande wa kulia. Kisha ukishuka chini kabisa huku utakuta kuna sehemu imeandikwa visualization. Utakuja kuangalia hapa katika visualization, hakikisha ipo enabled. Kama haipo enabled, ipo disabled, basi itakubidi ukaibadilishe kuwa enabled. Na kuweza kufanya hivyo itakubidi uingie katika BIOS ya kompyuta yako na kuweza kuchange kwenda katika enabled. Lakini mimi tayari sasa hivi hapa visualization yangu katika kompyuta yangu ipo enabled, kwa hiyo moja kwa moja ipo tayari kwa ajili ya kuinstall VirtualBox. So nita right click hapa katika VirtualBox, nitaweza kuopen kwa ajili ya kwenda kuinstall. So itafunguka, nita click yes kuweza kuallow this app to make change katika device yangu, then ita prepare install. Kama unavyoona VirtualBox setup imefunguka hapa, so uta click next. Haina kazi kuweza install, kwa uta click next, then ita proceed hapa na installation. Utaisubiria kidogo kwa ku click yes, then yes, kisha install. So hapa itaweza kuinstall, itaweza ku retrieve file mbalimbali, ita extract file mbalimbali katika kompyuta yako, na baada ya kumaliza hapa itakuwa tayari umeweza kuinstall VirtualBox katika kompyuta yako. Baada ya video hii kuisha, tutakuja kufahamishana jinsi gani ya kuweza kuinstall operating system mbalimbali katika VirtualBox na kuanza kutumia. Na tutaanza kufahamishana jinsi ya kuinstall Ubuntu operating system katika VirtualBox na kuanza kutumia. So tayari hapa nimeweza kuinstall. So after installation tuna uwezo wa kustart VirtualBox yetu. Kwa utatiki hapa kama haipo tick, then utafinish kwa ajili ya kuifungua VirtualBox ikiwa tayari umesha install katika kompyuta yako. So VirtualBox imefunguka kama hivi unavyoiona. Hii ndio VirtualBox yangu ambayo nimetoka muda so mrefu kuweza kuinstall. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuinstall VirtualBox, na katika video ambayo itafuata tutakuja kufahamishana vipi utaweza kuinstall operating system mbalimbali katika VirtualBox yako na kuweza kutumia ukiwa ndani ya Windows 11 yako, ama ukiwa ndani ya Windows 10, ama ukiwa ndani ya Ubuntu yako kuweza kutumia operating system nyingine kupitia VirtualBox. VirtualBox hii itakusaidia sana. Hii ina kama ni kompyuta ndani ya kompyuta. Maana yake upo na kompyuta yako lakini una uwezo wa kuwa na kompyuta zaidi ya 5 ndani yake. Maana kulingana na uwezo wa hiyo kompyuta yako, the way ambavyo itahandle na kuweza kuchukua space za kuzipa hizo operating system ambazo utakuwa unaziingiza katika VirtualBox. So tukutane katika video inayofuata, tutakuja kuinstall Ubuntu katika VirtualBox ambao tumetoka kuinstall katika video hii. Asante sana, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, na usikose video ambayo itafuata. Share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video inayofuata.